Karibu sana katika usawa mwingine tena, na hii ni England Championship Round 1 ikiwa ni Karibu sana katika wasaa mwingine tena, na hii ni mechi ya England Championship Round 1 ikiwa ni Leeds pamoja na Portsmouth. Goli Leeds 1 Portsmouth 0, na goli la kwanza mifungo upande wa penalty, ambapo amefunga Struijk penalty. Lakini tukiangalia upande wa Stars ball position, Leeds goal attempt, Leeds shot on goal, Leeds shot of goal, Leeds block shot, Leeds corner kick, Leeds. Na tukiangalia upande wa standing kwa sasa, hizi ndio timu ambazo zinazoongoza: Blackburn, Sunderland, KPR, Leeds. Kwa hiyo kitu ambacho unachotajika kufanya ni kusubscribe ili mradi kuendelea kupata update mbalimbali. Ukisubscribe utapata update kuhusiana na ligi kuu ya Ufaransa, England kama unavyoona championship, La Liga ya Hispania, ya Ujerumani, Bundesliga utaweza kupata katika chaneli hii pendwa. Asanteni.